Hapendaye yake hapendi itumike kwa uharibifu au kwa uangamizi yoyote. Hata mimi ambayo napenda, singependa na singetaka itumike kwa uangamizi yoyote au kwa uharibifu. Na wewe au wewe je? Hata hivyo najua anayependa yake wala hapendi itumike kwa uangamizi yoyote ile. Na ni hivyo hivyo. Sisi wote ni wa Mungu. Sisi wote ni wa Mungu. Na Mungu anatupenda, hataki tutumike kwa uangamizi yoyote, kwa uharibifu yoyote ile. Kuna watu wawili walibarikiwa na urithi na utajiri kubwa sana. Mwingine kwa urithi wake akajenga makampuni, majumba, ndani akaweka isiyokubalika. Na pia mwingine akajenga majumba na makampuni kubwa, ndani yake akaweka inayokubalika. Wanaomiliki msingi kubwa ya makampuni, bangi, pombe, ni matajiri wakubwa sana. Hawa chini wanawatumikia kama msingi yao ndogo ndogo ya kuwapandisha juu. Pia huyo tajiri mwingine anayemiliki kampuni kubwa, majumba na mashamba mengine kubwa, ni tajiri mkubwa sana. Pia yeye anatumikia msingi ya chini, kushika chini, hawa chini na kukuwa na msingi inayopanda juu na kumuendelesha. Tajiri anayemiliki bangi na hizo misingi zingine ambazo ni za uangamizi, akishikwa hata wamuitishe bilioni, maelfu, yeye atatoa, atawekwa huru tena. Na huyu wa chini kwa msingi ambayo yeye anatumika kwa pombe, kwa bangi, akishikwa, pesa ambayo atamuitisha hatakuwa nayo. Hatashikwa, hapelekwe gerezani, au ambao wanakuanga wamezidi sana wanauliwa. Sasa unaona, yani unakuta ule aliye juu, huyu wa chini ndiye anaangamia, wa chini ndiye anapotea. Kizazi chake, watoto wake, ni huzuni. Alafu unakuta huyu tajiri mwingine, kwa kuwa yeye ako na ile msingi ya inayotumika kwa wazi ya haki, wala hatafutwi. Ambacho anatafutwa tunayo ni tax. Matajiri wengine wakichukua watoto wao wawapatize kwa bangi, kwa pombe, au kwa misingi zingine zozote zile, wakazaania kwa hiyo damu, uzao ya hiyo msingi kakua kwa hiyo damu ya hiyo msingi, wala hawajali. Watoto wasome wasisome, watapata kazi kwa kuwatafutia wao kwa njia zao. Mtoto akuwe na bidii, asikuwe na bidii, atawafanyisha wawe wenye kurithi yao, ambayo pengine hata nyinyi ndio mmewafanya wapate. Wanaotumikishwa sana kwa maovu,
ni wanao ni maskini. Kuna mwimbaji aliimba, matajiri watazidi kuwa matajiri nao maskini watazidi kuwa maskini zaidi. Kuna ufahamu ya kitu ikitokea, mtu akichunguza ndani ya hiyo ufahamu, akitafuta ndani ya hiyo ufahamu, ikuwe mbaya ikuwe nzuri. Ikiwa mbaya atakuwa amepata ufahamu ya kuepukana nayo, na ikiwa nzuri atakuwa amepata ufahamu ya kuendelea kutengeneza. Kuna ile ambayo mtu anajivunia sana, hiyo ndio imemsaidia, kama pombe, wengine bangi, wengine wanasema hizi miraa. Hiyo yote, kumbuka msingi ya kila jambo, mmiliki lazima ajitafutie sifa yake. Kama vile ambavyo Mungu anajitafutia kwa mema yake sifa yake, ni hivyo hivyo pia shetani anajitafutia sifa yake kwa yaliyo mabaya ya kunyakua. Kweli unaweza kuta kwa kujivunia imekusaidia. Ukiangalia hiyo njia, ni wangapi ambao wanasaidika na kufika mbali kwa hiyo njia? Ni wangapi? Na ukiangalia pia njia nyingine, ni wangapi ambapo wanasaidika kwa hiyo njia nyingine na kuwafikisha mbali? Msingi ya mema na msingi ya mabaya. Mungu anaanzia hapa duniani kuokoa moyo. Pia shetani anaanzia hapa duniani kunyakua moyo. Kila mtu ako na mashindano yake. Mchana, usiku, kila dakika, kila sekunde. Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake yeye. Mwili aliitengeneza kwa mfano yake yeye. Na kwa kila ambayo Mungu aliumba, shetani anatafuta jinsi gani ya kuiharibu, ya kuitumikisha kwa mambo yake, ya kuifanyisha ikakose umuhimu, ikakose dhamani, ikakose ile muonekano ya Mungu. Yesu alikuja kutuangazia turudi kwa njia ya Mungu. Kwa njia ambayo tulikuwa tunapita, turudi kwa njia ya Mungu, ili tukaweze kupata uokoaji wake. Sisi, watoto wetu, kizazi chetu, familia zetu. Kwa kunena kwako, unaita nini kwa maisha yako? Kwa miguu yako, unatembea ukienda wapi? Kwa mikono yako, unatimiza nini? Viungo vyako vya mwili, unatenda nini? Ni nyakati ambazo Mungu anaokoa. Ni wakati ambapo uokoaji unashuka. Mungu sasa anaokoa. Wakati hii sauti inasikika, Mungu ni neema yake anakurudia wewe, anakukujia wewe, ili akufanye wake tena.